So I'm here for my salary. I'm not paying then you. Then you want to hate I'm me. I'm not paying you. Hi, you want to you. Eat me? I'm not paying you. Then go on and eat me. I'm not paying you. No. Wacha mambo ya kunifinya finya uso. Wacha mambo ya kunifinya finya uso. Nini, kumachafu huko. Mshenzi wewe. You want to hate me? You want to nipeleka mahali? Oh, really? Siwezi nipeleka mahali. Really? My friend, if you don't know. Sisi, we talk with the president, my friend. Listen, uyu, wacha nikuambie. Uyu, listen. Unajua huyu ni mtu mshenzi. Uyu, huyu ni Nelly hapa. Huyu ni Vero hapa. Unaona hii siku tofauti. Unaona huyu ni nani? Eh? And I don't see. Unaona? Mimi ndio kwa president nipeleka. There's no way you can take me. Sure? You can no take me. I talk to the president direct. Call the president. Hey, when you stupid. Mimi nikisema nikukalie saa hii wewe, utaenda na kesi mbaya. Oh. Na kuambia kweli. Utaenda na kesi mbaya. Haya. Utaenda na kesi mbaya hata si. Unajua huwa anaona ni kama mimi wewe ni rika ya my son. Wacha nikwambie mimi si mimi si mtoto. Si mimi si rika yako wacha nikwambie. Nikisema nikukalie. Nikisema nikukalie. Nikisema nikukalie hata utaenda na hii kesi. Eh, utakuwa unanipiga utakuwa unanipigia simu unanibeba. Utakuwa unanipigia simu ama watu wenyu. Wewe. Why call you demo? Atuna why call you? Pesa. No, you want to hit me because nimekujia salary yangu. Then go on. Wewe ndio kwa mdomo kuliko huyu ama huyu. Wewe unashinda chogo na hiyo mkubwa. Kila mtu ako na issue yake tofauti. Issue yako sikulipi. Simshakwambia. Okay, sawa. Mimi naweza taka. Okay. Sikulipi. But mimi niko nauliza.